You can imagine. Yani kanisa kubwa ambalo linajiita SK Cathedral limekuja na mradi wa kununulia kanisa gari la kubeba maiti. Wafu. Has. Who does that? Mimi nilidhani kanisa ni mali unaenda kutiwa moyo, kuombewa mauti yasitufike haraka. Lakini hapa kanisa limeamua inatununulia magari ya kutubeba tukikufariki. Tunaelekea wapi jameni? Hapa ni mwisho wa dunia. Yani kamati ya hiyo kanisa, I really want to know. Kamati ya hiyo kanisa waliketi vikao, baada ya vikao wakikunywa chai na mandazi kwa sadaka ya waumini. At the end of the day, wanakuja na mradi wa kununua gari ya kubeba maiti. Sisi tufenge wakitupelekanga. Hey. Hapana bwana. Hiyo ni aibu sana kwa cathedral. Ni aibu sana kwa SK. Yani hata makanisa ambayo yanaabudu shetani hawawezi akakuja na mradi kama huo. Hawawezi. Yani mulikosa idea kabisa. Mbona hamu kuchukua ndidi nyoro kukuja kanisa, maybe kuchangia mfuko wa basari. Cathedral ilikuwa na basari yao kivyao, watoto wa umini wao wakilemewa kwenda ka shuleni, wanawasupport. Ama waumini wetu wa kanisani pia wana changamoto, nyumba zao si nzuri, labda kanisa iwe inawajengea. Kama juzi niliona bishop alifanya kazi nzuri sana, alienda kutembelea muumini mmoja na pikipiki. Sasa vitu kama hizo ndio kanisa ingekuwa na chip in kusaidia watu kama hao kuwajengea nyumba, si kununua gari ya maiti.